Yeah. Took a big hit. Yes, sir. Yes, sir. A-Y. Miss Trinity. In a million. Hit him up. You know. That's a good look. Bad girl, like if you turn on a good boy. When it's fire. Chidi chidi mini kupe, mama mbayo oye na nifanya wunivutia. Paka kuwa nawe hainifanya mini jute. Ndo kwanza kila siku natamani mini kupe. Stop, cheki hanevo tupia. Msafi kama pesa mpejise na venukia. Nampenda sana jinsi alivyo. Ila kila napomona pundi zote zina kimia. Akitaka apaka.